Jana tulikuwa na watu wa ndovu. Tukatoka na hawa pale kwa ile samba ilikuliwa siku ile walisema njoo iliuawa. Na ilikula marawa ya mwenyewe yote na mahindi inaharibikwa. Na hakuna tofauti tunaona. Usiku kama saa 4 nawapikia simu. Wakaniambia ni ndege itakuja. Nikawauliza ndege ikuje asubuhi na usiku hii si itamaliza mashamba. Sasa hakuna usuri wao. Ndovu tulikuwa hii mbegu tunanunua kwa 220. Alafu kulima, kupanda, kufanya nini, kupigia ndawa, kila kitu tumeumia kabisa. Na hii vitu ndio tulikuwa tunatarajia fee ya shule. Na sasa ndovu imekula imemaliza kabisa. Sisi tunaomba Medega Lentore sasa akuja huku aone bila atatusaidia. Kama wakuja waone kama tukatulipa ama tuwasaidie. Kama ni fomu tuliambiwa tunjaze fomu. Tukinjaze fomu hakuna tisu sisi tunapata.